Sawa. Haya, nataka kwanza tufunde Sakaja dance. Sawa. From today we are doing Sakaja dance. Sawa. Haya, Sakaja tunafanya hivi kama rebo. Sawa. Tunafanya hivi, niweke mikono moja mbele hivi. Weka mikono moja hivi. Alafu weka zote zikuwe mbili. Pwete. Weka. Jusini asla, akisha ndudi pole pole. Twende. Aya, sasa nataka tufanya hivi, DJ. Nataka tupeleke mapiano. Sawa. I'm gonna be